sasa hii kilonda hii hii namna hii. Tunenda kwa hospitali na kwa hospitali tunenda kusendwe, tunafika kwa kliniki. Hospitali yote tu kunenda banatunza, banachok, bana nani akiponi. Sasa hii model tutendelea kuishi paka hii model na hii kilonda. Ah, Mungu wangu. Mimi sasa mimi nachoka. Mke wangu. Mke wangu nasema inabidi kuweka matumaini ndani ya Yesu. Ijapokuwa magonjwa ni makali, ijapokuwa magumu, siku moja yeye mwenyewe Yesu aliyoponya magonjwa ya kila aina wakati wa zamani, na kweli na yeye ataniponya. Yeye anakuwa ni msaada wetu. Usijali. Usijali, uwe kimya na kuweka matumaini ndani ya Yesu. Siku moja kidonda hiki kitapona. Hapana mume wangu, nimechoka. Mimi nachoka sana. Hapa sasa ninatafuta sasa kukukimbia na hiki kilonda sitaweza. Usikimbie. Ha? Usiende mbali. Usitange mbali, msaada wa Yesu unakuwa ni karibu. Yesu aliponya watu katika Biblia. Kuna wengine walikuwa wanatokwa na damu, walipotugusa pindo lake walipona. Na sisi kweli siku moja msaada wake atatugusa na kweli nitapona. Na maisha hii itabadilishwa. Sasa Yesu mwenyewe kwa wapi? Sakupone sasa. Atapone. Kama sikupone, mimi nachoka, mimi taenda. Kama sikupone, mimi nachoka, mimi nitakuacha, mimi taenda, siwezi kuvumilia. Ninasumbuka, lakini msaada wangu, nainua macho yangu na kumtazama Yesu. Najua ya kwamba siku moja huyu Yesu tunayemtumikia ataniponya. Ataniponya kwa kweli. Huyu Yesu tunayemtumikia, nainua macho yangu na muangalia, naangalia mlima, huko kutakuwa wokovu wangu. Sababu nimesumbuka muda mrefu, nilikuwa nikisumbuka, matumaini yangu inakuwa ni kwa Yesu. Na kweli siku moja nitapona. Kweli Yesu matumaini langu ni kwamba siku moja yeye ataniponya. Kweli nitapona. Nitapona. Mimi nachoka, tunaenda mahospitali na mahospitali hakuna kupona. Sasa hivi nanichokesha mimi, nawaza nikimbie niende. Sasa kimbia baba, mimi sitamwacha baba. Mimi sitamwacha baba. Baba kidonda kimoya mahospitali fulani banene. Sio tuko natoka mbali kule, mimi natoka nimi kule. Sio ya kusema na wewe. Mazazi yangu. Kinavuya mai. Porque tu tutuzisha mimi tunaweza kutuzisha baba kupona na pona. Sasa kama kuja baba. Porque kama haja. Tutafutie na shikoni mzima. Wewe unajua Mama, Semegi, sasa huku tunakuwa ni wapi, ni kwa nani? Ni kwa baba yangu, kule niacha hii nyumba hii. Tupumzike kwanza, ndio nifungule mlango. Ndio vile? Okay, sasa hapa ndio tutekala, ni nyumba baba yangu aliniachiaka. Wakati alikufa naacha sema nikibaki niandame kubukwe. Ni kwa nikale hapa na watoto.
Eh. Ndio pale tunakuya huku. Tukisha kupumzika njoni bebe fungulo hii. Jifungule kukadela kumbe. Semegi mimi nakwambia hatutakufa. Hatutakufa na njala. Tuta mimi nitafanya kazi ya mabriki hii. Hii njoo makuta deja. Tafanya kazi tutaushia mabriki. Tutaushia mabriki na tutaishi. Mungu majembe, Mungu mipanga. Kama mimi niko na lima kwa mashamba kwa petit jardin, mimi unaenda napiga mabriki yote hii. Baba wangu aliniachia tutabeba tu jembe, tutarima huko mashamba. Tutarekaka paka maisha ya mtu mmoja tu huko paka kilonda hakiponaki, kilonda hakiponaki. Na bibu hapo tutarima, tutaanza kujisha ama bote bakupita. Paka na mtu mwenye ngo na nuka. Sasa paka hapa. Sasa normal. Chunga mbele tufunge. Tuko paka narudia kumkongo benzetu paka anaenda mbele, meshi tunarudia paka kumkongo. Tufungule mbele kumlango tuingie mbele kumtande. Fungula mama. Wale nyumba baba aliniachia. Jambo enu? Jambo, semeki jambo. Batoto, jambo enu. Mama nini? Mulo kwacha nenda. Tutawacha. Na bwanako mwenyewe anenda. Sasa tutafaa jeshi ya vita. Ina nuka mbaya hii kilonda. Hakuna mwaisho na kubatia. Tutawacha kutufia hapa. Atawa kutufia hapa. Atawa kutufikia tu. Sisi tumeshabajani bana. Sana. Tuende, tu matoka kuna matupalia. Tu matoka kuna matupalia.